We are about to win the battle in Jesus' name. Let no one turn back. Let no one look behind. The journey is about to be accomplished in Jesus' name. Tuko karibu kumaliza safari na vita. Tuko karibu kumaliza. Kwa hivyo, asiwepo mtu wa kuangalia nyuma wala kutazama nyuma. Muda ulio mbele ni mchache kuliko kule tumetoka. Hii inafuatia njozi ambayo nilitumiwa kwa SMS na moja ambaye yamkini pengine si mshirika, maana ameniambia asifiwe Yesu, mimi ni Catherine kutoka Takaye. Hao ni wale washirika wa Times TV. Kani ilikuwa siku ya tarehe 2 Januari hii ya 2019 ndio alinitumia SMS hii ya Injos. Kaniambia asifiwe Yesu, mimi ni Catherine kutoka Takaye. Leo usiku nimepata njozi ya kuwa nimeona makundi tofauti ya watu wakikimbia sehemu moja hadi nyingine. Watu wengine walikuwa watoka mashariki wakielekea magharibi. Wengine wanatoka kaskazini wakikimbilia kusini. Wakimbia chapa ya 666. Na wengine wakiacha hata watoto wao na kufululiza mbio. Nikakuona wewe mchungaji umetoka shamba ukaenda kupumzika kwa mti mkubwa sana. Chini yake palikuwa na gogo na jembe lako mkononi. Wale wapiga watu chapa wakakufuata hapo wakupige chapa. Lakini cha ajabu ni kwamba wewe ukubanduka hapo ulipokuwa umeketi. Wamejaribu kukupiga chapa lakini haikufua dafu. Wakitaka kukupiga, mwangaza ulikufunika, wanashindwa na kukufikia. Baada ya hao watu kushindwa kukuweka chapa, nikawaona wanarudi zao huku wamekasirika, wanaenda wakizungumza huku wakirusha mikono. Lakini sikusikia walikuwa wanasema nini. Muda kidogo nikakuona na baadhi ya washirika wa GNI wakifurahia kwa makofi na vigelegele. Waliokuwa wameshika magitaa walipiga gitaa, na waliokuwa wameshika piano walipiga piano huku wakiimba na kukufuata kwa furaha. Na nikaamkia hapo. Nimetoka shamba, nimeenda kuketi chini ya mti mkubwa. Chini yake kulikuwa na gogo na jembe langu mkononi. Hiyo inamaanisha ya kwamba hivi karibuni kazi imeisha. Hivi karibuni kazi imefanya nini? Imeisha. Kazi ile kabla haijaisha, watu walikimbia huku na huku, kutoka kusini, kutoka kaskazini kwenda kusini, magharibi wakielekea mashariki, wakitoroka chapa ya 666. Wakati wa haya kutimizwa uko mkononi sasa. Walijaribu waje wanitie chapa, sikubanduka pale chini ya ule mti mkubwa. Mti ule mkubwa unasimamia nini? Ufalme wa Yesu.